Yeah. To la maswali betu ba mo. Emo benge chamanga sana. Abinawezekana. Kila mtu anafumbiza Facebook adabu chibu queen. Ojo queen ale soke iswali. Lazima tuzishone. Yani moja di donje. Eshile kila mtu queen. Fulani queen. Marta queen. Wiroja queen. Wiroja queen isoke. Soche wa mchuan sevenge wacho queen dile. Omwabisha soche wana. Echo queen mama anyanose. Utatanga panga lebe chinale. Kama mchuwa nani, msebengi. Lepi chile msebengi. Mara wangu, ole wangu. Kila ntu. Jina mkwa ku Facebook eti. Ndo, wilonja wangu. Unamaanisha nini? Wendi wangu. Uni wangu. Queenie. Christina. Queenie. Marta. Queenie. Lizika. Queenie. Albertina. Queenie. Ndo nini? What is Queenie? Indiga. Queenie. Nakutela wako kwa msebengi. Unajita Queenie yake. Tulia. Unakosa majina? Eh? Basi jito ba meange. Kama kuna jina nitakupatia jito. Hiyo queen ya kufai. Kila mtu queen. Babako alikuwa queen. Mamako alikuwa queen. Babako ndo wangu. Hakuna damu. Toto achi bana. Mule mtu ntevi. Fioto. Nyoko. Queen. Ndo nini? Queen. Facebook queen. Ona mwana asa mngilifa zabo. Eh? Asa mkwa niwe. Maua queen. Queen inyo oke. Umuwala. Leka shiuru. Ama queen no. Queen, simo se kila queen. Yani simo se le queen. Queen. Lola unu ni bo queen. Bana musolemo. Ana mwana mushi mandiso la yoba tao. Mushi mwe yo mu. Fuka matemiki kama ochi fungula Facebook mule Queen tele ya mufa kila nto queen. Bana bechina la kweli nyota le queen. Na bana bechito bocha meto na makweli. Na kweli no se ujo queen nyo oche. Queen kila to queen. Queen. Mutango bele mana ma queen bile. Awole le queen wala be. Ole queen wala be. Fioto.